Hali ya wakimbizi katika kempi ya Bulengo ipatikanayo magharibi mwa jiji la Goma yaendelea zorota siku baada ya siku. Miezi kadhaa wakiwa katika maisha ya ukimbizini, wakongomani hao wasema kupata msaada usiolingana na hesabu ya jamaa zao kulingana na shida zinazowakumba, huku wakiisi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya jitihada kwa kubadili hali yao kimaisha na kuzidisha msaada. Tulikimbiaka bila kitu kufika huku muka. Asi, hakuna mavazi, machungu hakuna. Na mwali kwa tusaidia kachungu kasani kama kamoya. Lakini tangere siku tu hatuya pata kachungu, wana mbashe hakuna mvuli na tunyeshea. Make, ni maisha tu mabaya umu. Chakula, hatupate kwa kawaida. Hatupate kinzi binastahili kupatikana tu. Ndiyo bunga wana tusaidia wapame, wana tusaidia kabisa. Lakini msaada wanakuja ile limoya na basi inakuwa yote hii. Watoto hawazi pata kazi humo. Mimi niko na bagari soba kubwa. Wenye hawana kazi wanaikala. Kwa kama kuna kazi wanasaidia watoto wadogo wengine. Kwa watoto beba kwa kumasomo. Malipo ya kuwalipia tuko tunaikosa sana sana basizi yenu. Make ni mateso tu. Wengine tuisha baacha baikale basisome. Make yote ni maisha tu mabaya. Tunasema umwe basomake basi tuisha fika kwetu. Na hatuwe ni siku gani tutarudiaka. Unaisha sawa miezi mbili. Hatupate chakula. Winyu lipata kama lipata. Unakosa wanatuandika. Uko na batoto wakiva nakupatia tae moya, tae mbili. Ile tae mbili hazi saidia tamu tukitu. Make wange tusaidia. Ginzi wanafika kaba sikuwe nafatisha hii ya tae, ya matae, uwe batu yote babatia kumwae moya. Shukira mtu iku na batoto. Kwa mwiku na batoto saba, munane, lakini wanda kupatia za batoto mbili, tae mbili. Sibira bezi saidea batoto, mwiki mbizi. Depo ni mefikia mwai kambi, tusha pokea tu mara pili, oro nilifika mwezi ya pili, tarehe mbili, njo nilifika mwai kambi. Me ni make mimi napokea tu turu mbili depo nimefikia mwaika na mwile kupokea ile turu mbili si apata bashe si apata saki sibulangete ya kufunika watoto ame wanaishi tu ni kwa neema tunapataka me tunaweza maliza hata miezi mbili njala niko tu inatusumbua na mukwangadre watoto, tuko na watoto wenye hawasomi juu ya kukimbia. Mpaka hivi watoto wako manyumba hawasomi. Wanaikala juu kwenye tulitokaka vita haiyaisha hako. Na wakati tumefika hapa hakuna gisi wanaweza soma. Make zaidi tu sie ni kumasomo masomo ya watoto. Umwe bange tusaidia tena na watoto wasome juu ile njoo maendeleo. Wakati unazala mtoto mwenye hasome, hawezi furahia maisha yenye uko ndani. Upande mwingine, wengi kati yao wakabiliwa na tatizo la ukosefu wa hema kwa kujikinga na mvua. Wathibitisha kunyeshewa na mvua mkali inayoharibu vitu vyao hasa hasa katika saa za usiku. Msaada wa hema ni miongoni mwa hitaji kubwa kwao. Hapa mwe vitu make basho zibaritupatiaka. Zishaisha zinavyo. Kuna lako na watu saa mwoko inji. Maka mvula kinyesha ni kuikala fasi moya tu. Muna jugunjia pale. Na chakula wanenda tupatia. Inenda fiku wakati na mwuzi taisha na vishaisha. Kwa sewe nye tuko ato na kuwana batoto ata waine. Mwone nenda fika wanabapa chakula ya sewa mtu mumoya. O watae moya, watae mbili, tatu. Habita fana mwuzi na vikingali. Na kusie sana sana sie wa mama wa watoto wa mimba tunateseka sana juu ya kukosa kwa kulala. Ukolala chini mbavu zinaluma. Make nao wanamuke umu tunateseka sana juu hatuna wesezi tu kwanza tunateseka sana juu ebitu ya mefekisio sana. Unaenda kuwese utachangia wese na mwanaume. Utarudia wewe unawazia umetoka kuweseme hatoi usemo linao liweba mama mwese ni sawa tu. Bake ulichokia tu buri. Juu watu ni bamingi na useri za kidogo kwa watu wako. Matuyo kupata dawa zeziko make ni sagi situ hazifena kitu kani dawa zezisha kufanina tuwezi yu.
Juu kwa nazi na kusema upate nile komprime kwanza moya ni vitu vya nguvu sana. Tunateswa. Cha kwanza ni njala. Na niko na mgonjwa humo kabisa mwenye ashafika hata kwa Afrika hivi wa mshukuru. Chris. Chris. Mimi na mvura na inatutesa. Tunahangaika sana. Njala. Sasa mvula inakunyesha kwa namna gani? Basi hizi mabasha ziko nje. Siko nje na maibu tunakosewa sana, tulikimbiaga vile kabisa, tunateswa, hakuna tena basha tushapata, hakuna ingine ni tu depo tufikie hapa, tukimbiaga tu na tuna ginzi jua risasi. Kwanza ni chakula, mtu anasema analisha kula mshipa ya tumbo ni chakula. Tunateseka jua njala, tunakosa vile batoto, kama tutafanya yeye kwa hili ibu yenye tunaikalaka, tunashinda mnaingia unakucha mnaingia mtoto wetu mshukuru. Tunateswa sana, tunakosa na ginzi, tutarudia tena kwa ile risasi namna gani? Tunakimbia risasi tena, tutarudia mwayo, na njala inatusumbua sana. Maisha isha tushinda humu, wengine wanapokea kama Messi atupokea yake, na saba naenda bileta na bileta miezi tatu isha maaki watu wana kwa wanaenda na kuvunja kuni juba ishi na bamwa bana bauya mapori juu ya njala. Sasa kama ake isha tushinda juu, wengine wako na kwa pokea, wengine wanakufa na njala, wanaenda mhospitali wanakufa juu ya njala. Tukwe tunapokea umwata kila mwezi. Kila mwezi mtu anaza sherehe, umwata ile chakula inafika mwingine mwezi. Mimi bako na kwa tupokelesha miezi 3, 2 na inaishi. Ndani ya kimpi hii, shirika la afya duniani OMS limeweka wataalamu wake katika lengo la kupiganisha utamanyaji wa baadhi ya ugonjwa kama kipindupindu na kolera unaokumba wakimbizi. Huku shirika PAM lihusikalo na vyakula duniani limejitahidi kwa kufanya hivyo katika lengo la kuimarisha hali kimaisha wakimbizi. Kulingana na takwimu zilizotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa lihusikalo na kujali wakimbizi HCR, ni takribani wakimbizi 1,857 ndio wamepokelewa katika kempi ya Bulengo. Wengi kati yao walitokea tarafani Masisi na wengine pande moja tarafa la Ruchuru mkoani Bwito, huku wakihofia mafarakano kivita iliyozuka kati ya wagaidi wa M23 na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.